in God's will. Lazima tuombe kwa mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Number 3, we have to nyuso ambazo unazijua na kufurahia pia kuona watu ambao siwajui, kwa sababu katika nyumba ya Bwana ndio tunakutana wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nyumba ya Bwana hakuna mgeni. Mwanake mwenyewe anasema kwamba anasema njooni nyote. Bwana Yesu asifiwe. Hajatofautisha. Wagalatia akatuambia kwamba si mwanamke si mwanaume, si Myahudi si Myunani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakuna watu ambao wametambulika kwamba wao peke yao ndio wanastahili kuwa katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapojipata hapa tunafurahia na tunashukuru Mungu. Wache Mungu wa mbinguni apewe sifa. Kabla sijaendelea na nirudi kwa itifaki zote, itifaki sasa tukimaanisha protocol ya kutambua wachungaji, kwa shukuru, nataka nijenge tu katika kutoka kwa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Na ili tuweze kujihimiza kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mambo ya Mungu huwa ni mambo ya kushangaza. Lakini huyu Mungu si mganga. Nikisema mganga namaanisha yule mganga wa uchawi. Lakini katika Kiswahili tukisema mganga, mganga ni daktari. Tunapatana? Kwa hivyo ndio yeye ni daktari tabibu. Lakini mambo yake si ile, wacha nitufute ile, sio ile ya magic, abracadabra, kiini macho, funga macho, fungua, umeiona. Huyo sio ule Mungu. Lakini huyu Mungu ni Mungu ambaye majira yote yako katika mikono yake. Unaweza amka maskini leo, jioni ukalala tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Bila kiini macho, bila mambo ya watu kusema sije tulienda sije kwa shimo ya nani. Kuna kitu ambacho nimehisi hata nikiwa pale wakati wanaposhuhudia, na nikaangalia na nikasema wacha tuweze kushiriki pamoja, na ikiwezekana kama utanielewa utaingiana na utakubaliana na mimi katika maombi na utashikilia. Bwana Yesu asifiwe. Kila eneo kuna ufunguo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu unaweza pata imekaa miaka mingi ikijulikana pengine kama huko kuna kwaga sehemu ya walevi, ama inajulikananga huko ni kwa watu maskini, ama ni sehemu fulani ambayo unaweza sikia pengine watu huo wasomi wakafika university, hadi kunakuwa na mtu mmoja ambaye anaingia mahali pale, alafu akienda na akifungua, sasa wengine wote wanafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja katika kanisa ambalo halina deni. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nimesimama kwa madhabahu ambayo hakuna mtu anaitwa harambee ati kuna deni fulani hatujalipa. Sijui kama unanielewa. Mnanipata? Ukiwa unanielewa, kuna kitu kitaamka ndani yako. Utatembea huko nje, watu watakuita sijui ationi na nini, lakini utakuwa unajua hapana, ule Mungu ambaye nimekutana naye nimemjua kwa njia tofauti. Kwa sababu huyu Mungu huyu ndio siku za Elisha, wakati mji wa Samaria kulikuwa na njaa ya ajabu, watu paka wanaanza kupika, watoto wao wanakula. Huyu Mungu wa Elisha akaja akawa pale. Elisha akiwa amesimama akamwambia mfalme, kesho wakati kama huu, yani masaa 24, mtoke kwa njaa muingie kwa mafuriko ya chakula. Si uchawi, lakini kuna funguo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nini? Ufunguo. Kwa familia yenu unaweza pata pengine watu wanakaa tu, unasikia sijui ati kwangu hata wasichana wote wamalizage shule, ama unasikia wengine wanasema hata waendage university, alafu kuna utokea mmoja ambaye anafungua, na baada ya hiyo sasa, hebu fikiria kama umeingia kwa kanisa ambalo Mungu amesema nyinyi hamtapitia hatua zile ambazo wengine wamepitia. Sijui kama napata. Yaani kuna wengine kanisa kabla ifike mahali ambapo wanasema kwamba tumejenga kanisa, tumenunua shamba na hatuna deni. Ndugu yangu, miaka ile utapata wamepitia pale, zile harambee watakuwa wamefanya, ile kufunga watakuwa wamefunga, lakini Mungu akikuja kukuonyesha kwamba inawezekana,
ninaweza ruka hatua ambazo wengine wanapitia. Kuna neema ya kipekee, na hiyo neema ndio ile ambayo unasema kwamba mimi Mungu, nikiwa mshirika wa kanisa hili, mimi pia nataka univukishe hatua zingine ambazo watu wengine wanapitia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu katika hali ya kutafuta kazi, kuna hatua ambazo wanapitia. Kuna ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hatua ambazo wanapitia. Mwingine unakuja unapata kwamba hatua zako haziendi kama wengine. Unapata umetoka hapa leo, umeruka pale kesho. Wengine wanaanza kuuliza, ulifanya aje? Unajua nani? Kulienda aje? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hapa ninazungumza naye saa hizi, pengine katika hali yako ya ndoa, hata wakwe zako wanakusumbua. Saa hizi imekuwa ni ile, unajua wewe hata tangu uchukue, tangu muoane, tangu sijui nini fanyike. Kuna kitu ambacho kinafika mahali unasikia kwamba kuna hatua ambazo zinarukwa. Bwana Yesu asifiwe. Utapata unaanza kuheshimika kule kwa sababu ya jambo ambalo litaruka tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu katika elimu saa hizi, inaweza kuwa uko shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo unaangalia kwamba lazima utaratibu fulani uende upitie. Sijui niende sijui wapi, pengine nitaenda sijui ni apply bursary, sijui ni ngoje nini. Kama Mungu amekuleta kwa kanisa ambalo limeruka hatua ambazo zingine zinapita, utapata yako. Kuna kitabu cha Yeremia 32. Yeremia 32. Tutasoma mstari wa 14 kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ninajaribu kujenga tu juu ushuhuda kwa sababu nimehisi pia mimi nimejengeka. Kuna hatua pia mimi najua sio lazima. Bwana Yesu asifiwe. Kawaida watu lazima wapitie hatua fulani ndio waingie mahali fulani, sio? Lakini huyu Mungu huwa wakati mwingine ana suspend hizo hatua. Bwana Yesu asifiwe. Ili wewe unajipata kwamba unaenda pale. Wazungu wanaita quantum leaps. Kuna wale ambao wanasema they shall walk and they shall run halafu they shall fly. Sijui unapata. Unajua hiyo kitabu cha Isaia? They shall walk, they shall run, they shall mount with wings like eagles. Na wapatia paka leakage na bado muipate. They who trust in the Lord. Nianze sasa tena narudi tena nikiendelea kujaza leakage. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata wakitembea hawatachoka, wakikimbia hawatazimia, lakini huyu Mungu anasema kwamba watapaa kama tai. Sijui kama unanipata hizo hatua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna uwezekano kwamba wengine kama bado wanang'ang'ana kutambaa, mimi naweza kuwa niko katika nimebebwa kama tai. Hizi hatua zingine imaanishi kwamba Mungu azitambui. Hata wale ambao wameanzia katika hizo hatua bado wako na Mungu. Lakini Mungu anapeana neema tofauti. Kwa hivyo sijakuja hapa kuambia kwamba yule ambaye bado anapitia kwa hiyo hatua hana Mungu. Nielewe. Sijui kama unanipata. Sijasema kwamba yule ambaye anapitia kwa hatua hana nani? Lakini huyu Mungu mwenyewe ndiye huwa anachagua ni nani ambaye anaona kwamba huyu naye wacha nimweke katika hali ya kukimbia na hata zimia. Huyu wacha atembee na hata choka. Kwa hivyo kuna watu wengine unapata kwamba paka unaanza kushinda na umekuwa ukivumilia hii hali kwa muda. Wewe unashindwa, ungekuwa uliachana nayo kitambo. Lakini yeye unampata bado Mungu amempatia uwezo wa kuweza kuvumilia na kuendelea nayo kwa sababu amesema kwamba utatembea na hautachoka. Unapata mwingine huwa anaenda mbio kabisa na hakuna siku amezimia. Yaani huyu Mungu ana uwezo wa kukuweka katika hiyo hali na kusaidia vile kwamba hautaweza kuzimia. Kwa hivyo kabla haujaenda kufika mahali ukaanza kufikiria huyu mchungaji alikuja kudharau watu ambao hawana bado na madeni, sijakuja kwa dharau. Nimekuja kuambia kwamba nyinyi mmejipata katika neema ya kipekee. Neema yenu si ya kutembea, neema yenu si ya kukimbia, neema yenu ni ya kupaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapoelewa hivyo, unaanza kuingia katika sehemu, fikra zako zinaanza kumwacha kumwamini huyu Mungu kwa njia ya kuangalia hatua. Hautakuwa unakaa hivi unaanza kuogopa, wameniambia nitaenda mahali fulani. Wangejua wako tu. Yaani mwenyewe umeshajidunisha, unakuwa kama yule bawabu, yule askari ambaye alikuwa amesimama kando ya mfalme, wakati Elisha alisema kesho masaa kama hii, akasema nini? Yaani hata mbingu zote zifunguke, nini ifanyike, madirisha yote. Kitu kama hicho kiwezekana? Kwa sababu kulingana na yeye, kuelewa kwamba huyu Mungu ambaye anasema anafanya watu watembee, ndio yule Mungu ambaye anafanya watu wakimbie, na ndio yule Mungu ambaye anafanya watu wapae. Hakuweza kuelewa kwamba huyu Mungu ambaye ameongea leo, ndio yule ambaye anaweza fanya nipae kesho. Bwana Yesu asifiwe. Hii inasemaje? Katika mji
ya nchi ya vilima, katika miji ya nchi tambarare. 14. Hii ana describe, lakini nataka uelewe anasema nini. Anasema nini? Hiyo nchi hiyo, tazama siku zinafanya nini? Asema nani? Atakapolitimiza neno lile jema nililonena. Huyu Mungu alilonena. Anasema nini? Katika habari za nyumba na katika habari ya nyumba ya, tuendelee. Katika siku zile na wakati ule nitachupisha ngoja 32 sio 33 tafadhali. Ninajaribu kutafuta, naona wameongea kuhusu manyumba na mashamba, lakini sasa 32 kuja 32:14. So unaona bado tuko kwa manyumba na mashamba. Sasa turudi hapa. Anasema nini? Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi. Toa hati hizi, yani chukua title deed hizi. Sikiza. Hati ya kununua. Hati hii iliyopigwa muhuri na hii iliyo wazi, pia ukazitie katika chombo cha udongo zipate kukaa siku nyingi. Yani hii sasa, hii mweke, hii ni yenu. Udongo huo sasa, hizo hati zote, deed zote lakini sio yao peke yao. 15. Maana Bwana Mungu wa jeshi wa Israeli asema aje? Sasa hivi, ngoja. Hii tumeweka kwa udongo. Si kama nilipata. Kwani ninatumia Biblia ama nimetumia uganga? Si tunasoma, tunamia, hata sio mimi sijafungua yangu. Nimefungua ile mnasoma. Msikuje mkasema ule jamaa alikuja akaongea mambo yake na ilikuwa kwa Biblia. Ile imesemekana imeshawekwa kwa udongo. Si sheti kimeshawekwa kwa udongo, si ndio? Na ikae siku nyingi. Si tumesoma katika hiyo sura ya 10 mstari wa 14. Sasa hapa anasema nini? Bwana Mungu wa majeshi wa Israeli asema hivi. Nyumba na mashamba ya mzabibu yatanunuliwa katika nchi hii. Nani wananunua? Kama hii imeshanunuliwa na ikawekwa kwa udongo. Huyu Mungu ndiye anasema sasa katika nchi hii sio shamba za manyumba peke yake, hata za mizabibu, yani mashamba ya kujenga na ya kulima. Bwana Yesu asifiwe. Vitu zingine mungekuwa mnaelewa, ningekuwa nimechangamka kama Ruka kwa 25. Ruka kwa 25. Hata sijui pengine leo tutahubiri tutajengana tu. 25 inasema nini? Nawe Bwana Mungu umeniambia. Sasa huyu jamaa ameambiwa kwamba hii maneno siku zinaku, anaanza kushindwa. Ngoja kwanza. Mungu umeniambia nijinunulie shamba ile kwa fedha, sio deni. Ukawaite mashahidi. Iwapo mji huu wanambale umetiwa katika mikono ya Wanazayuni, lakini Mungu itakuwaje? Ndio umeshasema, lakini itakuwa? Si unasikia hata Yeremia anajiuliza. Tuangalie kama kuna vile amesema. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia na kusema, tazama mimi Bwana Mungu wa wote wenye mwili, je, kuna neno gumu lolote nisilo? Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata ukiangalia hivi, hata baba yangu wako hayukuwa na shamba. Mimi hata ukiniona hivi, pengine hata janja yangu yako ina shamba. Unajiuliza, Mungu anauliza, je, ni gani hiyo ngumu yenye mwaisikia inashinda Mungu? Huyu Mungu akufanya watu watembee bila kuchoka. Huyu Mungu akufanya wengine wakimbie bila kuzimia. Ndio yule Mungu yule ambaye atakubeba kwa mabawa yake kama tai ukapae. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaandae mapema, kwa sababu katika eneo hili kutakuwa na watu wengi kama wale maaskari ambao walikuwa wamesimama kando ule mfalme, ambao watakuwa naangalia, wanasema huyu mtu tangu aende kwanza kuenda kwa ile kanisa. Ile kanisa inakuwa ya shetani. Ile kanisa inakuwa ya uganga. Kwa sababu Wakristo tulipookoka tulionyeshwa kwamba maneno ya Mungu ni kwamba kuosa kila kitu, heri niwe masikini ya dunia yote ni bure, ni sawa.
Huyu Mungu yule ndio huyu ambaye anaambia watu sasa nunueni mashamba. Kwani nimesoma kwa Biblia? Na anasema kwa fedha. Unajua kuna wengine watatoka hapo ukienda kushuhudia mtu, unajua ile kanisa yetu hata mchungaji amesema kulikuwa na deni na amelipa, akasema niliwaambia. Kwa nafikiri ametoa wapi pesa? Wewe unaona kama kanisa vile inakaa hapa muda mrefu. Wakikwambia waambie usijali, kuna neema ya kutembea. Kuna neema ya kukimbia. Ile yetu ni ya kupaa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wachungaji wenu ni rafiki zangu, tumekuwa nao kwa muda. Tumekuwa nao kwa muda kama rafiki. Kitu ambacho wanasimama hapa akisema, mwingine unajua unaweza kaa ukasema hawa wanatuambia tu tushuhudie na hao wanasimama hapa wanakuanga na pesa. Watu kuna wakati tumekaa nao tunakaa chini tunajiuliza, unajua mko na shilingi 200. Familia ngapi? Na shilingi ngapi? Wewe chukua, wewe chukua kwako ndo kuna. Wewe chukua kwako. Kwa hivyo ninapokuambia kwamba kuna neema wakati wa kutembea, nimewaona wakitembea. Na nikaona wakitembea bila kuchoka. Tunapozungumza kwamba kuna neema ya kukimbia, kuna wakati nimeona wakikimbia bila kuzimia. Na sasa ninaposhuhudia wanapopaa, sitakuwa na wale ambao wanakaa kando wakianza kuwazungumzia na kusema watu siku hizi sijui fuana. Ni kwa sababu ninaamini maandiko. Usipoamini kwamba huyo Mungu ana neema ya kupaa, wewe hautapaa. Elisha akamwambia yule jamaa, wewe uamini? Nakwambia ukweli. Ukweli ni kwamba itafanyika. Lakini wewe hata kukula utakula. Hautaonja. Bwana Yesu asifiwe. Na ni ukweli. Siku hiyo iliposemekana kumekuja kiko sawa, watu wakikimbia kwenda kuangalia vile chakula kimejaa. Huyu jamaa alijaribu kukimbia lakini akaanguka kwa mlango. Wakamkanyagamu wakipita, kwa sababu nani anataka kungangana na wewe kuinue na yeye anasikia njaa. Kwa hivyo uko na nafasi ya kuweza kuamini ama uko na nafasi ya kwenda kujiunga na wengine wa kusema haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo wenu ni mwanzo mdogo, lakini ni mwanzo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwanzo mzuri. Unajua kuna watu ukiangalia misingi ambao wamejenga kwa misingi ambayo tayari imeshainuliwa. Na kuna wengine walijenga kwa misingi ambayo inabidi wenyewe wafanye kazi wachimbe. Sijui kama unanipata. Mtoto ambaye amezaliwa kwa familia ambaye baba alikuwa ameshajipanga, amenunua shamba, amefungua biashara, yule mtoto ni tofauti na yule ambaye inabidi amesoma, anang'ang'ana mwenyewe kwenda kutafuta shamba, anunue na ajenge. Sijui kama unanipata. Kwa hivyo kuna neema ya kipekee. Wewe haukuchagua ni nani anakuzaa, lakini ulijipata umezaliwa na mtu ambaye alikuwa tayari amejipanga. Wewe itakuwa ni jukumu lako kujenga kwa msingi ambao umeshapata. Mungu atakuwa na maswali mengi sana ukitaka kujifanya sasa unataka kujifanya jeuri, kurudi kwenda kwa neema nyingine ambaye yeye tayari haukuchagua kuzaliwa hapo lakini ameshakuweka hapo. Wewe sasa wewe ni kwa nini unataka kwenda kwanza kujitafutia kwingine, and yet yeye ameshakuweka mahali ambapo unaweza anza na ukaendelea. Unanipata? Kati ya yule ambaye amezaliwa na mzazi ambaye ni tajiri ambaye ameanza na kuendelea, na yule ambaye amezaliwa na mzazi maskini, kuna yote aliyefanya makosa? Kwa hivyo mtu asije akakudanganya kwamba hapo penye umeingia, penye wameshajenga, penye wamefanya hiyo si yenu, ni yenu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukienda kualika mgeni, mwalike, mwambie ninakualika nyumbani kwa kanisa letu. Ninawajua hawa. Si umesikia akikwambia baba, wakili? Umesikia? Leo hii hata wakiambiwa hii kanisa sasa tokeni mwende kwingine, wataiacha hapa. Wewe mwenye umekuja kama mshirika ndio kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa ujijenge. Na kuanzia leo uanze kujiona kwamba wewe ni mtu tofauti. Ujione kwamba umeingia katika neema ya tofauti. Ndiyo, sijakataa. Sidharau yule mtu ambaye anatembea. Sidharau yule mtu ambaye anakimbia.
Lakini naamini kuna Mungu ambaye anaweza nifanya nikafanya nini? Nikapaa. Anasema hivi katika Yohana 10. Nimesema hata sijui wacha tujengane tu. Siku nyingine tutakuja tutahubiri, tutajifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nahisi mimi mwenyewe pia nahisi ushuhuda unanijenga. Yohana 10:10. Huyu Yesu akawa anatueleza kuhusu kitu. Akatuambia hivi, kuna mwivi. Huyu mwizi huwa haji, na akikuja tu kazi yake ni kufanya nini? Kuiba, kuchinja na kuharibu. Lakini Yesu anasema, lakini mimi Yesu nimekuja ili ufanye nini? Uwe na uzima. Kisha amesema wewe sasa, unajua naongea hapa sana sema wawe. Mimi unajua saa zingine nikisoma Biblia huwa nataka kuipersonalize. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa amesema kwamba huyu mwizi akikuja anakuja tu kuniibia, anakuja kunichinja na kuniharibu. Lakini huyu Mungu akikuja, Yesu akija katika maisha yangu, anakuja niwe na uzima. Alafu achie hapo. Niwe nao tele. Sasa unajua wakati mwingine ninaweza sherekea kwamba mimi ni mzima katika sehemu moja, lakini kuna sehemu zingine kulichinjwa, kuna sehemu zingine kuliharibiwa, kuna sehemu zingine kuliibiwa. Lakini yeye anasema kwamba nisifurahie tu saa zile niko uzima pande moja. Yeye akikuja anataka niwe na uzima tele. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ndio utakuwa na uzima. Unafurahia, haleluya mimi mzima. Na wengi tumebaki hapo, hatujui kuambia Mungu, haukusema nitakuwa na uzima tu katika ndoa. Ulisema ninafaa nikuwe na uzima pia katika mali. Haukusema nitakuwa na uzima tu katika mali. Ulisema nitakuwa na uzima katika roho. Haukusema nitakuwa na uzima tu katika roho. Ulisema hata katika akili nitakuwa na uzima. Kwa hivyo watoto wangu ni werevu, wana uzima wa kiafya, wana uzima wa kiakili, wana uzima katika roho, uzima tele. Bwana Yesu asifiwe. Sitasherehekea tu kwamba niko na uzima katika sehemu moja. Ninaanza kudai, na ndio maana nitaingia katika Yeremia. Nimwambie Mungu, ulisema umeshafanya mambo, shamba limeshanunuliwa, umewekwa katika udongo, na ukatabiri na ukasema kwamba sasa kwa sababu nimefanya hivyo wengine pia tununue. Na tulipokuwa tukijiuliza tutanunua aje, kwa sababu hata saa hizi tukaanza kuangalia tunaanzia wapi. Angalau pengine wako na mtu huko anawasaidia. Angalau wanaanzia mahali. Mimi sina mahali pa kuanzia. Jibu la Mungu ni rahisi sana. Je, tumangalia hiyo. Tumangalia Yeremia 32. Tumangalia. Was it 26 or 27? 26. Aya 27. Kuna neno lolote. Yaani Mungu hataki ujisumbue. Yeye anakuambia, sikukuambia kwamba nikikuja utajitafutia uzima. Yaani nikija nataka uwe nao. In other words, kuifanya kazi yangu. Wewe kazi yako ni kuniamini. Shida ni kwamba huwa tufanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo sasa tukiingia katika Mathayo 7:12. Ngoja kwanza turudi 12 sawa. Basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi pia watendeeni vivyo, maana hiyo ndiyo torati. Na kwa lugha nyingine, kuishi maisha ya wokovu na kumwamini Mungu ni maisha ya uhusiano. Bwana Yesu asifiwe. Ukipanda, kwa sababu nikitaka nitendewe mema, itabidi niwatende. Kama kuna kitu ninajua ni kwa nini, najua kutoka hapa sasa. Huu shuhuda nimekuwa nao. Nimeenda nao paka kwenda kwa tafutia gari. Mimi nimekuwa nao paka nikaenda paka tukatoka paka kule, hatukwenda kuchukua sijui la mtu sijui nini na nini. Tulichukua gari ambalo limetua na meli. Limeingia na meli jana tukalichukua. Lakini hata tukikuja na najua kitu ambacho nilikuwa najua changamoto itakuwa kubwa. Ni kwamba wachungaji najua sasa wanaingia kwa vita.
Kwa sababu kuna watu wataanza kusema mnaona? Ati shamba imenunuliwa na wamenunua gari. Hawa si wa kawaida. Ni kweli si wa kawaida. Kwa hivyo kama kuna mtu anataka kuwa mtu ambaye unataka wewe pia, siku ile ambayo watu watakuwa naongea, wewe pia una watu wa kukutetea. Si hao kuna mtu wa kuwatetea? Wako na Mungu. Na Mungu akawatumia pia shahidi. Ninasimama hapa kama mtu ambaye naweza shuhudia. Nimeona wakitembea, nimeona wakikimbia, na ninapoona wakipaa, ninaamini huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kule juu akali tulikuwa tunasoma Yeremia, sisi tuliona kwamba unaponunua kutakuwa na mashahidi. When God does something spectacular in your life, huwa anahakikisha kuna mtu ambaye anaweza toka hapo kwenda kushuhudia. Lakini vile vile pia shetani huwa na watu wake ambao pia watatoka pale kwenda kupeana ushuhuda wa. Sasa swali, wewe utakuwa upande gani? Bwana Yesu asifiwe. Utatoka hapa, mtaambiwa twende uinjilisti. Mtaingia kwa door to door. Mtakuwa mnawaambia kanisa letu liko pale Zion. Hiyo yenye ilijengwa tu na wiki mbili. Hiyo yenye nimeona tu wameleta kwa gari mpya hapa. Hiyo ndio yenu hiyo. Hiyo hapana. Mtatuambia tu vizuri vile mnafanyaga huko. Lakini mimi sikuji. Wacha Mungu akupe kibali. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Mungu akupe nini? Kuna Isaiah 49 verse 17. Nataka nikupatie kitu ya sawa, wewe utaenda nayo. Leo ni siku gani? Mungu wangu. Unajua unajipanga unasema leo nitahubiri, alafu Mungu anakuja anasema hapana, leo tuongee. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho ningependa, huwa nafurahia sana nikipata watu ambao wameamua kufa nayo, fufuka nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sipendi watu ambao udhati wao ama kujitolea kwao, ukiamua kwamba huyu ndio mtumishi wako, kuna siku ambazo atakuwa anaamka pia anasikia amechoka. Kuna siku atakuwa analala anasikia anzeni ibada ninakuja. Ni binadamu. Si ati mafuta imepunguka. Si ati kwamba uwepo wa Mungu umepunguka. Hiyo ni kukumbusha kwamba yeye pia ni mwanadamu. Sikiza hapa. Hii kwanza unajua ndio huwa napenda wale ambao kama rafiki zangu wao wanajua huwa napenda kuangalia tafsiri zingine kwa sababu zinanisaidia kuelewa neno vizuri. Hii inasema tu kwa urahisi, inasema watoto wako wafanya haraka. Hawa kuharibiao nao walio kufanya ukiwa wanatoweka. Wacha tunaweza pata nakala za Kiingereza. Nipatie NLT. NLT inasema soon your descendants will come back and they who are trying to destroy you will go away. Haya, hiyo ni moja. Hebu tusaidie kuangalia kwa amplified. Amplify hiyo inasaidia ku amplify vitu. Sasa ile ilisema your descendants. Hii inasema nini? Your children and your. Yani wanaharakisha mahali wako, Mungu anawaharakisha wakuje kwako. Kuna watoto wako. Unajua hapa sasa anazungumzia kuhusu mji ambao ulikuwa unafikiria umeachwa. Anawaambia sasa msikuwe na shaka tena. Watoto wenu na waharakisha warudi. Kwa sababu mwana ni mtu ambaye hana roho ya kupigana na baba yake. Mwana ambaye anapigana na baba yake si mwana tena. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiingia katika kikundi cha kurusha mawe wakati watu wanarushia mawe kanisa lako na wachungaji wako, wewe si mwana tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama wewe ni mwana, Mungu anasema sasa hata wale ambao wako nje wote anawaharakisha Alafu anasema nini? Na wale ambao wanakuharibu, kumbuka tuna mwingine ambaye tulisoma yeye ndio mharibifu. Ambaye anakuja kuua, kuchinja, anakuja kuiba, kuchinja na kuharibu, si ndio? Hawa ni waharibifu. Wanasema nini? Hawa walio kuharibu, hawa walio kupotezea muda. Wanaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Wanakaa mbali na we. Nimekaa katika madhabahu ya Zayuni. Nilikuja nikiwa mtu ambaye alikuwa ameibiwa. Amechinjiwa. Unajua nikisema kuchinjiwa sio uhai huu. Umeelewa? Nimesema uzima katika kila sehemu. Kuna sehemu unaweza sherekea unasema unajua mimi Yesu ni salama, rohoni niko sawa.
Lakini ukiingia upande wa ndoa ulichinjiwa. Haiko hai. Pale tu kijaribu I love you kunaga iko. Kuliumana. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine kwa ndoa mambo iko sawa, lakini biashara mambo iliharibi. Siko unanipata. Lakini wakati kwa Mungu anasema kwamba nikikupa uzima nataka ikuwe katika kila sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wale ambao wamekuja kuharibu, kama kuna roho yoyote ilisema we enjoy tu ndoa lakini hautawahi pata kazi hiyo ni ya uharibifu, au wanaondoka. Sio mimi ninasema. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninasema tu imeandikwa, si imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni katika hali kwamba unapata kwamba sisi hapa ushasikia kuna msemo paka tulikuwa tunajiambiaga usione matajiri. Matajiri ataonaga amani. Afadhali sisi tunakulaga sukuma yetu na hapo tuko na uzima. Tunakula sukuma yetu na amani. Lakini ukweli ni kwamba katika hali ya mali hatuna uzima. Kwa sababu kama ni mashamba hatujaambiwa tunapewa, tumeambiwa tutanunua kwa fe. Kwa hivyo Mungu, nashukuru Mungu kwa amani ya kukula sukuma. Lakini hata mimi nataka pia nipate uzima, kwa sababu ulisema uzima tele tele. Waharibifu wote, unajua nimewapatia ndio angaliao. Ukiwa katika huu ushuhuda, acha maombi yako sasa leo yaanze kubadilika. Mungu, mimi umeniongoza na nikaingia katika madhabahu ambayo uliyajenga bila deni. Sitaishi kwa deni. Mungu, umenileta katika hekalu ambayo haijapitia hatua ambazo kanisa zingine zimepitia. Huwa muone makanisa yakianza jamani, watakaa mahali tukae, haya tujengeko kanini kidogo, haya tujengeko hii kidogo, tupanueko hii kidogo, haya sasa hii shamba tumeambiwa tutatoka tuchangeko tununue. Nimwambia si wadharau, lakini hizo ni hatua, si ni kweli? Lakini Mungu pia kuna uwezo anakurukisha. Si hapa amesharukisha mtu hatua. Mimi Mungu, uharibifu ambao umekuwa katika ndoa yangu ni ule ambaye watu wakijaribu kusema nijaribu kurekebisha itachukua muda. Lakini kuna vile unaweza ruka hatua. Unaweza rusha hatua. From go away to I love you. Haunielewi? Yaani kuna vitu ambazo kabla tuende tukae, ngoja tulikuwa tukae kesi, sijui tuliita wazee, sijui tufanye nini, unapata narukisha hiyo hatua. Mnatoka mahali penye ilikuwa imeishia, inarudi tena mnakuwa kumeendaje? Wengine inabidi tuite wazee, kujeni maneno ni magumu sana, fanyeni sijui nini. Lakini kuna ile ambayo inaitwa quantum leap. Ninajaribu kuirahisisha hii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama fulani sehemu fulani huku Kenya, siku moja tu ameona watoto wangu wamesumbuliwa na fees, amebeba kuku akapeleka kwa shule kama school fees. Mliona? Ndio naambia Mungu si ati muganga ati anafanya mambo. Lakini unaweza amka leo umebeba kuku unapeleka kwa shule kama school fees. Kesho uko na fees imelipwa yote, uko na biashara imefunguliwa, uko na nini imefanyika. Yaani hivyo ndio vile Mungu anafanya. Mimi siko katika wale watu ambao nafuata hatua. Kama wazazi wangu wamesharuka hatua, mimi naingia katika uwepo wa kupaa. Ama mko mnaona hiyo kwa habari? Mliona? Saa hii hakuna mtoto anadaiwa fees, wacha kwa secondary. Imewekwa paka ya college na university. Na isitoshe, mama sasa hata ashughulike sasa kuangalia kuku zake ni gani zitaenda. Anafunguliwa paka biashara. Sasa acha niulize. Kama kuna mtu atasema ati huyu mama ni wa devo. Sasa mnaelewa nikwambia kwamba kuna uwezekano inaweza badilika hivi. Na ndio hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna mtu unakaa hivi unaangalia unasema wewe angalau kuna watu hapa wanajua kwa hadithi yangu. Kuna wakati ile chumba ambacho nilikuwa nakaa kwa miaka 4 ilikuwa nikitoka kwa kitanda nimefika kwa mlango. Lakini ungenipata kanisani vile naruka, ungenipata nikienda kuhubiri na wengine, hakuna mtu alijua kile napitia. Askofu nakumbuka alikuwa ananiambia, David, don't worry. There is a God who changes things.
And I can see it's going to change yours very soon. Ukweli wa mambo ni kwamba hata mimi nilikuwa kama wewe. Nilikuwa nakaa hivi naangalia ninasema salama. Salama. Wacha nikubali ndio itafanyika, lakini ndani ya roho naona hii kitu yenyewe inahitaji Saizi wachungaji wenu wanasema wako na boma Nairobi. Yaani wacha ile nyumba ambayo nilikuwa nalala siwezi hata nikitoa mguu moja hivi. Saizi ninaweza host watu kwa nyumba yangu. Sijui kama na si ati ilifanyika kwa muda mrefu. 1 year nilikuwa kwa hiyo nyumba yake mlango moja. The next year kama ni kufuata hatua, ndugu zangu nakwambia ingechukua muda. Najua mnakaa hivi mnasema kwani hii yenu sasa hii kanisa sasa hata ndachanganyikiwa. Kwani mnafanyanga nini? Si uganga. Umesikia tukiongozwa kwa maombi leo asubuhi? Ulisikia kiongoza kutoka kwa maneno yake mwenyewe? Alikuwa anaongoza kwa maneno yake mwenyewe? Huwa tunarudi tu kama vile tumekuja tu. Sisi tumewapitisha kwa neno hapa. Hivyo ndio tulifunzwa na baba yetu. Hii maneno unaenda tu kwa maandiko. Na unasema Mungu kama ulisema si pia mimi ndio ulisemea. Kwani nimekuamini kwani mimi siko hapo? Sasa hizi ndio usemekane wewe ni Mkenya. Inamaanisha Kenya sheria zote za Kenya zinafanya kwa juu yako. Si ni kweli? Kwa hivyo kama nilijisaini nikasema mimi ni wa wokovu, inamaanisha sheria zote za neno ziko kwa maisha yangu. Si ati kama niko nje. Nikidai na dai ile ambayo iko kwa haki yangu. Huyu Mungu ndiye anasema exceedingly abundantly above. Hauna makosa. Wakristo msikiwa watu wa kutamani, msikiwa watu wa kuhitaji. Kama hakuwa anataka nikuwe na hatua nyingine, hangesema exceedingly. Kama hakuwa anataka nipande kiwango cha juu, hangesema above. Alafu anasema all you can even ask or imagine. Kwa hivyo wacha hata kile nimefikiria, hata kenye sijafikiria anaweza kufanya zaidi. Nimekuja kutia moyo. Unapoona wachungaji wenu wamebarikiwa, unapoona kwamba kanisa lenu mmebarikiwa, wewe anza kusema mimi sasa ni mwana katika hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jiweke kama nini? Sasa sikiza. Niseme kwa Kiingereza alafu nilete kwa Kiswahili kwa sababu nikisema kwa Kiingereza inakuwa tamu kidogo. Umeelewa? A worker is worth of his wages. Hivyo ndio Biblia inasema. But a son is entitled to his inheritance. Sasa tukuja niseme sasa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya kazi utalipwa mshahara. Lakini kama wewe ni mwana utapata urithi. Sasa nilete pole pole unielewe. Leo hii nikiwa mfanyikazi wa watu, wachungaji wenu, hata niwafanyie kazi miaka 100, kile nitapata kutoka kwao ni mshahara. Bwana Yesu asifiwe. Nitapata tu nini? Lakini nikiwa mwana wao, kile kilicho chao ni changu. Kwa hivyo wakati wanasema ninawaombea ile neema mbeko juu yangu ikuwe juu yako, ikiwa umejiweka kama mfanyikazi, wewe ngoja mshahara. Lakini kama umejiweka kama mwana, Mungu anasema inakuja. Sasa inakuja lini? Najua hapo ndio mnaanza kusema kama ni hivyo mbona nisitoke hapa pia ifanyike? Galatians 4:1. Wa Galatia 4:1. Sasa ndio uelewe ni kwa nini nakwambia itafanyika tu. Bwana Yesu asifiwe. Amplified Kiingereza inakuwa mzuri. Lakini sijui. Hebu acha nijaribu leo Kiswahili nione Kiswahili nasema nini kwa sababu sijawahi angalia hili neno kwa Kiswahili. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wowote awapo bado ni mtoto. Hana tofauti na, ingawa yeye ndio bwana wa, yani mali ni yake, lakini kwa sababu bado ni mtoto, bado anawekwa kategori moja na wafanyikazi. Nataka tuelewane vizuri. Najua nimwambia mtapata urithi, lakini ninawaambia sasa process. Sasa sawa? Haya twende verse 2. Bali yuko chini ya nani? Mawakili na nani? Watunzaji, hata wakati uliokwisha kuamriwa na
Unajua Mungu huwa hataki kupatia kitu ambacho utaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine huwa tunapitia mapito ya kungoja, tunafikiria Mungu anatuchukia. Hatuchukii, anataka tujifunze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaweza kuwa uko hapo umesikia kile kitu ambacho nimesema, na kila wakati unasema pengine mimi ndio Mungu anipendi. Mimi haifanyiki. Nataka leo ubadilishe mawazo yako. Katika kila kitu ambacho unapitia, nataka uende ukae chini uambie Mungu, nataka kujifunza ili nikomae. Kwa sababu watoto ambao hawajakomaa hawaridhi. Si mstari umesema hivyo? Aya, wacha tuende kwa ile kisungu basi, lusungu. But he is under guardians and administrators or trustees until the date fixed by his father. Aya, turudi kwa NLT. Enda kwa NLT uone vile imesema. They have to obey until they reach. Kuna wakati Mungu anaweka. Kwa hivyo kuna kutii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu wakati wa kujifunza, kuna wakati wa kutii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati utakuwa unapitia unashindwa, kwani yangu hii ndio inankawia? Usianze kunungunika. Kuna kitu kilikasirisha Mungu, kunungunika kwa wana wa Israeli. Hakuna kitu Mungu anachukia kama manunguniko. Usiwahi kaa chini ukaanza kusema, kwani ni mimi peke yangu? Hapana, si wewe peke yako. Mko wote kwa class. Huyu mwalimu kwani ni mimi anaoneaga tu? Huyu mwalimu akuonei, anataka wewe pia ukue kama wengine. Bwana Yesu asifiwe. Si tulikuwa shule na ulikuwa unaona saa zingine mwalimu kila saa akisema, yes, Evans. Mwalimu si nimekujibu tu tena, hata jana bado mimi ulikuwa unashinda ukiitaita tu. Anataka Evans pia afikie kwa wengine. Sasa Mungu akatile kila wakati unapata na kuachilia yako mahali penye inabidi kuite Evans. Kwani Mungu, nimeamka asubuhi tena mimi ndo nimezunguka tu town yote tu. Na kila mtu hata wenye nilikuwa nazunguka nao wote wamepewa kazi. Mimi ndio nakuja tu hapa tena nimerudi tena. Anarudi, Evans tulia. Tulia kwanza kidogo. Ndio huyu hapo. Sawa, acha tutubie tu hiyo jina tu kwa sababu kama yuko. Nilikuwa nafikiri nimetafuta jina ya mtu ako mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anasema, wewe tulia. Ndio hao wamepata, lakini yako lazima ujifunze mambo mawili mata. Kuna kijana akawa ameandikwa kazi mahali, nikamwambia hapa Mungu amekuweka hapa ujifunze lugha. Unajua kila sehemu ina lugha yake. Nitawafundisha siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kila eneo ambapo Mungu anakupeleka kuna lugha ya. Lugha ya madaktari ni sawa na lugha ya walimu. Lugha ya soko ya samaki pale wakati ule wanaongea. Mtu mwenye anauza mahindi kule akienda pale kwa anaelewa vile watu wanasema kweli wakiongea lugha ya samaki. Kwa hivyo hauwezi toka tu pale mimi pia nakuanga mwanabiashara nauzaga mahindi uingie kwa hiyo soko na ufaulu. Itabidi kwanza ukae chini wakufundishe nini? Wakufundishe lugha. Wakwambie hapa tunasemaga hivi. Nikisema ubambla na maanisha gani? Si ndio? Nikisema imonye na maanisha gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe unaweza kaa unaona, nimekaa sana, Mungu anasema, hii kitu bado hujaelewa. Nikikuachilia uanze kuuza, utaenda hasara. Utauza imonye na bei ya ubambla. Sijiko unanipata? Kwa hivyo wakati ule mwingine unakaa pale unashindwa, na kwani Mungu mimi ndo nangoja tu uko pale, lakini wakati ule uko pale, angalia. Si niwapatie tu hadithi ya mtu mmoja yule ambaye napendaga kupeana kwanza, yeye ndiye ambaye alijifunza katika kila sehemu. Si tunasemaga Yusufu alikuwa anapendwa sana. Na tunaangaliaga tu vile alikuwa anapendwa, alafu tunaangalia vile alifanyika mfaa. Tukija hapa katikati tuone vile alipitia kisoma. Huyu mtu alikuwa anapendwa na baba yake sana. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anapendwa na baba yake? Mapenzi kwa baba yake yalikuwa mazuri kwake. Lakini mapenzi yako ya mazuri kwa hatima yake. Sijiko unanipata? Kulingana na ndoto ile ambayo ilifaa kufanyika, hii upendo haikuwa mzuri kwake kwa sababu upendo ilikuwa imefanya paka mtu afanye kazi. Lakini huko kwa ile cheo yenye anafaa kupewa, si anahitaji kufanya kazi. Sasa kijana mwenye hajaifanya kazi hata siku moja, Mungu atamtoaje tu kwa hiyo nyumba ya baba yake amweke afanye kazi? Unaona sasa inabidi amwanzishie ka safari. Kama umependwa sana, ndio tujaribu kudilute upendo, acha tulete chu. Na hii chuki inakuja kupitia kwa nani? Ndugu zake. Inafundisha huyu jamaa, hata kama unapendwa kuna mahali watu wanaweza kuchuki.
Hawa jamaa vile wanamchukia, wakitaka kwenda kumuua, Mungu akajua hapana, huyu hatima yake. Akasababisha mmoja wao akakuja na njama, hapana, tusimuue. Wacha tumweke hapa kwanza tufikiri vile litafanya. Kidogo wacha tumuuze. Wakamuuza. Kuuzwa akapatikana kwa nyumba ya nani? Potifa. Simesikia hiyo story? Kwa nyumba ya Potifa kule, ukisoma Biblia utasikia kwamba huko Potifa shamba zake zilinawiri. Wanaongea kuhusu nini? Mashamba yake yalifanya nini? Sikiza tena, turudi kwa kina Yusufu. Walikuwa wanalima ama walikuwa wafugaji? So walikuwa wafugaji. Alikuwa kitumwa, alikuwa anatumwa, naenda anambia enda uangalie vile ndugu zako wanafanya na kondoo. Sasa turudi kwa ile kazi yake mwisho ambayo alipewa. Alipewa kazi ya kusimamia nini? Ukulima wa kupanda na kuvuna. Kupanda kwa miaka 7 na kuvuna kwa miaka 7 na tuweze kuweka. Sasa mfugaji atajuaje mambo ya kupanda na kuvuna? Sasa unaona, ukiangalia tunaiona kwa macho tunasema ni mate. Mungu anaangalia anasema ni shu. Bwana Yesu asifiwe. Huwa napenda kuambia hivi tu mtu asisikie kwamba nikisema unahamishwa unaenda pande nyingine. Mungu anataka pia ukienda pale uende na haki. Kwa hivyo ukiwa mtu ambaye hauko haraka kusoma, utarepeat hiyo class, ndugu yangu, dada yangu. Wewe tu sasa utakuwa unasema mimi kanisa hata nimekaa hii miaka yote, wengine tu ndio wanapataga, mimi nadhani hapa kuna kipendeleo. Sio kipendeleo, rudi ukae chini uulize Mungu, hii class ni mtihani gani mimi huanguka kila wakati? Huyu jamaa sasa si ameshajua kulima. Sasa Mungu anaangalia, anajua huyu jamaa hawezi kuwa kiongozi kwa nyumba ya Potifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwa nyumba ya Potifa anafunzwa tu mambo ya utumwa. Ni slave tu ndiye anafundishwa pale. Hajui viongozi wao wanafanya namna gani, hawajui wanapitisha vitu namna gani, hawajui vile mambo yanakuwa. Sasa bibi ya Potifa anaanza kumtamani, ndio. Jamaa anatoroka. Najua ndio hata tukifundisha hata wakati tunahubiria vijana, hiyo ndio tunafubiringi sana vile alitoroka. Hiyo ni sawa, sikatai, ni mzuri hapo tunahubiri hapo. Lakini kitu cha muhimu cha kuangalia hapo ni Mungu aliangalia njia ya pekee ya mtu kujua vile ufalme huo unaoperate. Ni aingie gerezani, awekwe pamoja na wafungwa ambao wanafanya wapi? Kwa ufalme. Akiwa pale ndio wale jamaa wanapiga stories zenye walikuwa wanapiga stories za ufa. Unajua huko sasa mimi nikiwa pale huwa nampatia kikombe hivi. Unajua mfalme akiita baraza lake huwa anafanya hivi. Mfalme huwa anafanya. Siku yenye alipewa promotion. Sio tunapeana kama vile ningesema tu leo pia saa hii. Alilala mfungwa akaamka mfalme. Na si ni kweli? Alilala akiwa na akaamka akiwa nini? Mtawala, si ndio? Lakini bila hii training jamaa angeweza kuwa pale. Tunapatana sasa. Kwa hivyo kama Wakristo lazima tujue vile ya kubalance. Amini huyu Mungu, lakini pia kuwa makini katika class. Mungu, mimi naona kila wakati huwa ninaanguka hii mtihani ya kitu fulani. Mwambie akusaidie uweze kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Tumejengana. Si tunaweza onana siku nyingine? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza onana siku nyingine? Sio mahali penye tumekuja kuonana nani mtakatifu. Kanisa ni hospitali, sisi wote ni wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote ni wagonjwa. Ukienda hospitali unataka kuona nani? Lakini ukifika pale siku na wagonjwa wenzako. Ushaona wengine wakishafika pale sasa kazi yao ni kuanza kuangalia wagonjwa wenzao. Ati na huyu naye ameumia, hata huyu si kama mimi. Huyu yake nilikuwa nafikiria mimi, kumbe mimi ni kichwa tu. Huyu naye huyo roho awaepuke. Bwana Yesu asifiwe. Msije mkafika mahali mkasahau wote tumekuja kutana na nani? Mwenye amekuja kiumwa na kichwa na mwenye amekuja kama amevunjika mguu, wote tumekuja kwa daktari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi kichwa kinauma mpaka kinakaa kimekuwa mwendo wazimu. Huyu mwenye amevunjika mguu atasema afadhali tu mimi hata mguu tu imevunjika. Sasa kama akili yangu ikikuwa inaruka kama ya huyo. Alafu adawaki tu na afadhali mguu yake imevunjika. Wacha Mungu, tumekuja kuona daktari. Kama huyu
huyu ambaye kichwa chake kinaleta shida, wacha tutumie kichwa changu, tuende tutafute daktari, na tutumie mguu wako ani support, mguu wangu umevunjika na mimi ni mudirect na akili yangu. Najua yeye imepita mahali. Kuna wengine wamesikia wanajaribu kuelewa, wanashinda huyu jamaa anamaanisha nini. Wote tukutane tu na daktari. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi ambao mmetangulia, kuna wakati kuna watu watakuja. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kanisa limejaa, wenye wanakuja tu wanaingia leo na kesho wamehomoka. Alafu mtakaa mnaanza kushindwa, sasa mnajifanya, nyinyi mnajua tulianzia wapi? Tulikuwa tunaikanga tu beat. Msikoje kutuletea saa hizi mnaanza kutusumbua na makeyboard hapa na madrum na manini. Tulikuwa tunaikanga tu beat, saa zingine hata tunaimbako tunapiga makofi. Msituletee, wacha watuletee. Bwana Yesu asifiwe. Wacha wafanye nini? Wacha watuletee. Tunawaambia usituletee nini, na tunataka pia sisi. Kwani tulikuwa tunafurahia tu tukiwa hapo? Si tulikuwa tunataka tukue. Kumbuka tunaridhi tukikomaa, tusipokuwa hatukomai. Bwana Yesu asifiwe. Na kukue na gharimu wakati mwingine kuruhusu kukaa, mwingine akuongoze. Na wakati mwingine pia unaruhusu yeye anakaa, wewe unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawapenda sana. Sikuwa nikuwe na nyinyi leo. Nilikuwa nimeambia wa jamaa nataka tufike tu, nichukue basi, nirudi. Kwa hivyo jana asubuhi naye kwa ile boma yetu ya Nairobi naye wakaamua akawachelewesha kidogo. Kwa hivyo kwanza safari tulianza late. Tulipofika nikamwambia acha nilale. Ndio maana nilikuwa naambia asubuhi bana, unajua mimi sikuja na uniform. Unajua uniform? Tunakuwa na uniform ya madhabahu. Na nyinyi ndio mnafanyaga hivyo, mnatakaga ndio tuhubiri kabisa waamini mtu ameokoka anajua neno. Nikipigako kasuti na katai sasa ndio mtajua jamaa anajua neno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa walinipata off guard. Sasa mimi sikuwa nimekuja na uniform. Nilikuwa nimekuja lakini kwa sababu Mungu aliniruhusu kuwa hapa leo, sitanena maneno mengine ila tu ile ambaye Mungu mwenyewe ashanena. Wacha huyu Mungu aliyeruhusu wazazi wenu kuweza kuweka stakabadhi na malipo yote kwa udongo, vile amesema kwamba sasa amesema kwamba mnunue kwa fedha, wacha hiyo milango ifunguke. Bwana Yesu asifiwe. Wacha iweze kufunguka. Wacha mipaka hii iweze kupanuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na mnapokuwa hapa sasa, kwa sababu ya uwepo huo, wacha kila wakati muwe na uwezo wa kuweza kufikiria jamii hii. Wacha kila kitu ambacho kinafanyika hapa kiwe kama taa katika jamii hii. Bwana Yesu asifiwe. Miradi itakayofanyika hapa, wacha iwe ni miradi ambayo itakaangaza. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna kitu mimi wanaambia watu, hata kwa sababu siku hizi sasa katika safari zangu mara nyingi mimi nakuwa nazungumza na wachungaji. Na wengine nikienda kuongea nao wanabaki wanauliza, na hii yote ulijulia wapi? Wakati mwingi nilikuwa naambia hawa, corona mimi ndio ilinijenga. Niliingia kanisani hivi kidogo, kanisa ikafungwa. Ati COVID. Na mimi niliingia nikiwa kwa jamaa makamera. Ndio maana naambia jamaa tumekuwa nao sana. Kwa hivyo kanisa ikifungwa, na ndio nimekuwa kutoka hii kanisa mwezi 1.5. Alafu kanisa zimefungwa. Watu wanafaa kuendaga online ndio waone. Sasa ikawa mimi nashinda na nani? Na baba. Nilishinda naye wiki ya kwanza. Ya pili nilikuwa natembea na kitabu. Huyo mzee baba, Mungu ambariki sana. Wakati huu njia yangu ya kusoma, njia yangu ya kufanya nini, kuombezi, kila kitu nilijifunza kutoka kwake katika hiyo kipindi ya nini? Kwa sababu sasa yeye naye alikuwa na majukumu ya county. Kwa hivyo mkikutana mnataka kurekoda, na kwambia ngoja kwanza ingia hapa kwa gari kwanza tuende. Mahali penye tutapatia nafasi ndio tutareko. Hapa kwa gari bana nikupewa tu neno. Nikufundishwa tu. Si nilitoka hapo kama keki yenye imeiva kwa oven. Sasa watu kanisani wakiona jamaa naye amekuja juzi anaanza kuhubiri hapa, alitokea wapi? Hawajui bana, nilikuwa kwa oven hiyo time yote wakati wa COVID. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua ni nini? Wacha niwapatie sasa. Hicho kipindi kingekuwa ni kipindi changu cha kunungunika. Kwa sababu wakati huo hawa ndugu zangu watakwambia, nilikuwa nimefungua garage Busia ikakataa. Nikafungua sijui nini ikakataa. Wakati wa COVID, wakati wote tunazunguka, nimefungua kinyozi ambayo sasa hata pia kinyozi yenyewe inakataa. Kwa hivyo sina shughuli ya kunishika.
niko na wakati wa kukaa kwa shule. Huyu Mungu ni ajabu. Ingekuwa hizi vitu zinafanya, ningekuwa naambia mzee, wewe ukazunguka, wacha nichape shughuli, ukipata time ukuje tuende. Lakini hizi vitu zimekataa. Haviendi. Unaona ni kwa nini huwa naambia watu, hizi kitu ambacho tutafikiria ni shida, Mungu akikusaidia uelewe ni shule, utakomaa haraka. Sasa kuna watu wao wanaangalia wanashindwa, ngoja kwanza, si huyu jamaa tulikuwa tu na yeye hapa, mbona inakuwa ako pale? When I went through my troubles, God alinisaidia nikaanza kuziona kama lessons. Ukipita mtihani ya class fulani, si unapromotiwa unaenda kwa class nyingine. Sasa wewe kama utaki kujua hii class, unaingiaga tu pale, kazi yako ni kuangalia tu watu. Wewe pia ulikuja? Sawa. Na wewe pia uko umeona hiyo nguo ya mwalimu? Yani kazi yako, you're not concentrating kujua kwamba ni nini Mungu ananifunza katika kipindi hiki. Kuna mtu saizi mapito yako katika biashara ni kwa sababu ya biashara kubwa ambayo utakweza kuifanya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine kuna mtu saizi katika hali ambayo unapitia ni hali ambayo ya baadaye wewe mwenyewe ndio utakuwa watu wanakuja kwako sasa kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima ukae chini useme ninakubali kufanya nini? Kufundishika. Bwana Yesu asifiwe. Wacha huyu Mungu mwenye mapito asababishe kila mapito. Huyu Mungu ambaye anasema kwamba utapita kwa Isaiah 43 verse 2. Na hiyo namaliza sasa kwa sababu hii tunajua sasa ilikosa formula kwa sababu sasa nilijipata sihubiri. Tunajengana. Bwana Yesu asifiwe. Iko siku nitakuja sasa nikwambia right number 1. Hallelujah. Isaiah 43 2. Hebu angalia Kiingereza vile imeanza. Wale ambao tunajua Kiingereza alafu nitanipatia Kiswahili kwa sababu pia najifunza sasa. Nijue Kiswahili pia kusoma vizuri kwa Biblia. When. Mwalimu wangu wa Kiingereza aliniambia ukiona hilo neno when inamaanisha haina budi. Lazima itafanyi. Ni muda tu ndio bado hujaamuliwa. Ingekuwa imeanza pale if, basi ingekuwa kuna bahati. Naweza pitia ama niepu. Lakini hapa hakuna hata mmoja wetu kama lazima tutakomaa ataepuka. Usione biashara za watu zinanawiri ukafikiria hakuna wakati walipitia. Kuna wakati walipitia. Usione ndoa za watu zingine zinakaa zinang'aa vizuri ukafikiria kwamba hakuna siku walipitia. Kuna wakati walipitia pia hao. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu unapokomaa, huyu Mungu anasema kwamba when you go through deep waters, I will be with you. When you go through rivers of what? You will not do what? Sasa hii hapo ndo pale penye nasemaga nikisoma hii sasa hii imekuwa katiba yangu. Kwa hivyo nikipitia, sipitii na kunungunika hii sasa itanimaliza. Napitia kusema Mungu, nisaidie nifike ngambo ile nyingine vizuri. Kwa sababu ukweli ni kwamba umesema nitapitia, lakini sitazaa. Alafu nasema rivers of difficulty, kumaanisha inaweza kuwa ngumu. Lakini sitazama. Bwana Yesu asifiwe. Sitazama. Kwa hivyo hivi limefanyika sitazama. Alafu anasema when you walk through what? The fire of what? You will not be what? And the flames will not consume you. Kama kuna watu waliona hii physically ni Shadrach, Meshach na Abednego. Hao majamaa walitupwa kwa moto wakiwa wamefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Moto haukuteketeza hata malaika wa nywele wa mwili wao. Unaona nywele zinamemea kwa mwili? Hata moja ikuungua. Lakini hebu unajua nini iliungua? Kamba zenye zilikuwa zimewafunga ziliungua. Kamba zenye zilikuwa zimewafunga mikono na nini ziliungua. Lakini hao wenyewe hawakufanya nini? Unapopitia kwa moto, Mungu anakuruhusu upitie kwa moto. Ile kilichokufunga kifunguke. Lakini wewe usikuwa na wasiwasi sasa kwa sababu unaona ni moto. Haujui moto ni ya kuteketeza kamba, unaona ni mimi tu. Mungu mimi kuisha. Nimekuisha. Mimi afadhali mimi hata acha ikae tu, hata hiyo kanisa sitaenda tena. Hii maisha hii kama kila siku atakuwa anasema nitabarikiwa na mimi kila siku nalala njaa. Nimewapigia toka hadithi kidogo, nimewaonjesha tu.
Sikenye tulikuwa tunakaa mbili, familia mbili tunasikizana ni nani atachukua shilingi 200. Acha tucheke sasa, tunaweza cheka. Mapito. Ndio hawa tu. Ukika nayo chini, unajua watu wanaonaga tu saa zile wamefurahi, saa zile wako sawa. Mimi nimewaona wakati ile wako chini vizuri. Na nimekuwa nao wakati ile sasa wanainu. Na mnafikiria ni kitambo? Si kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema nini? The flames will not consume you. When? Hebu Kiswahili inasema aje? Ndio sasa siku nyingine hata nikienda mahali nitakuwa najua Kiswahili inasemaga aje. Unajua shida nimezoea kusoma hizo. Upitapo, sio ikiwa utapita. Upitapo lazima utapita. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti yetu na watu ambao hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti yetu si kwa mapito. Tofauti yetu ni kwa matokeo. Uwe umeokoka ama hujaokoka bado utapiti. Lakini matokeo kule mwisho ndio itategemea. Siku na majamaa wako wameokoka. Wakati ile ndoa ilileta msukosuko wakaingia kwa ulevi. Kuna wengine biashara ilikataa. Wakati ile ilikataa akaamua kuingia magendo. Matokeo ndio inakuwa tofauti. Wewe ambaye umebaki kwa Mungu utatulia paka kufundishe. Paka mtu anaanza kuona na vile ulikuwa na duka kubwa tena umeanza tu na kuuzanga tu sukari tu hii kwa barabara. Ati ni Mungu tu, acha tu. Kidogo kidogo anaona tena ile mambo ya biashara ya sukari tena imepanuka. Kidogo tena imepanuka. Kidogo sasa tena umerudi hata kwa wewe sasa ni supplier. Lakini mapito ya wengine wanapopitia wanatafutaga njia kutokea haraka. Sisi hatujambiwa tutokee haraka. Hebu imagine moto umewaka. Uko ndani ya moto na unatafuta njia ya kutoka. Ukitafuta njia ya kutoka ndio utaungua zaidi. Unakutana na ule jamaa wa kuchinja, wa kuharibu na wa kuiba. Si tulimwona? Huyo ndio utakutana naye. Lakini ukiwa pale anakuambia mimi nimekuja upate uzima na uzima telete. Wacha Mungu wa baraka wabariki. Mfalme wa ajabu azidi kuinua. Mfalme wa ajabu afanyie mapito pale ambapo wengine wamekazana kupita. Na huyu Mungu awaletee wana kutoka sehemu mbalimbali. Ninaposema wana ni watu ambao wako tayari kunyenyekea kwako. Watu ambao wako tayari kusaidia. Na kale nyingine nimesema watakao kujenga. Wacha Mungu akuletea watu ambao watakao kujenga. Hao watu si ati hawajazaliwa. Wakati ule kitabu tulikuwa vijana tunasema the beautiful ones have not yet been born. They were born. We have just not met them. Bwana Yesu asifiwe. Nile hujakutana naye tu, lakini ule jamaa mwenye atakuja akusaidie mahali alishazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni gari ambayo unafaa kununua mahali, ule jamaa alishatengeneza bana. Kama yako haijatengenezwa basi utangoja miaka kadhaa. Kwani nimedanganya? Magari yenye yanakuja Kenya sasa hizi unajua ni ya mwaka gani? 2018, 2019, 2020. Tuko mwaka gani? Sasa ikiwa ninaomba Mungu nipatie gari ambalo hata halijawahi, gari ambalo halijaguzwa na mtu, hii inamaanisha bado ni machuma ambayo hajaanza kutengenezwa, si ndio? Inabidi ningoje miaka ingine ngapi ndio nipate? Si ni kweli? Kama ni washirika wako, wachungaji wako tayari, si hatujazaliwa wako katika hiki kijiji. Bwana Yesu asifiwe. Wako katika huo mji. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mashamba ambayo tunafaa kununua, yako tayari. Hakuna nyingine yenye Mungu anasema ataumba ati mimi sitaki shamba yenye watu walifanyako urogi nini na nini. Hata Kanani ambayo alikuwa ameambiwa itamtiririka, kulikuwa na majamaa huko, majitu, majamaa makubwa. Lakini wakwambia endeni huko mtawashinda. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu ambacho tunahitaji bado kiko tayari. Wacha Mungu atupe uwezo na ujasiri wa kukabiliana na kila kitu kilicho chetu tuweze kukimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Since the days of John the Baptist, the kingdom of God suffered the violent and the violent shall take it by force. Bwana Yesu asifiwe. Wacha atupatie hekima, atupatie ubaarifu ya kunena wakati tunapofaa kunena. Bwana Yesu asifiwe. Mtu atakuja kuambia, kuna shamba ninauza, unaweza nitafutie mtu akununua. Wewe sasa hizo umeshajiangalia ukaona siwezi. Mimi hata sijui, wacha nitakuulizia fulani ndiye anauzaga mashamba, nipatie namba yake. Imeshakupita.
Sijui nani amenielewa. Sijui nani amenielewa. Ninataka kuuza shamba. Nimekuja niko na shamba nataka kuuza. Sijui unajua kwa mtu mwenye anaweza taka kununua. Mimi sijui. Nadhani na nini anakuaga na yeye anauzanga mashamba, hata anasaidianga watu kuuza mashamba. Naweza kupatia namba yake. Niwapatie hekima leo. Niwapatie hekima leo. Sema ninaweza. Mwambie mtu naweza kutafutia mteja. Rudi kwa Mungu muulize. Hii ni hilo ulikuwa umeniambia ama nyingine? Bwana Yesu asifiwe. Rudi kwa Mungu muulize, hii ni hilo ulikuwa umesema ama nyingi? Kama sio hiyo, basi nipatie kipato hapa. Toka hapo enda uliza nani? Kuna mtu anauza shamba. Unaweza kuwa unahitaji shamba. Siku nataka ni fulani alikuwa anataka. Nikirudi kwako narudi bwana nimepata mnunuzi wa shamba. Sasa kwa sababu nimekutasaidia kutafuta shamba, unanisaidia aje? Lakini sio ni ukora, si ukora. Bwana Yesu asifiwe. Si Daudi alipofika katika uwanja wa vita, hata alipoenda vitani alisema vizuri, nakuja kwako kwa jina la Bwana. Lakini alisema nini? Ni nini kitakachopewa? Kwani jamaa alikuwa mkora? Ni hekima ya kujua kwamba hata kama Mungu amesema, huyu Mungu ndiye ananiwezesha. Na kama ananiwezesha, amesema kwamba kuna mema ya nchi. Haya mema yanapatikana wapi? Hakuna siku shamba itanyesha kutoka mbinguni, iko na watu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni masomo ya siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Activating your faith. Hiyo ni masomo ya siku nyingine. Kwa sababu tulifikiria kwamba imani tunapoiactivate is just praying. Praying is one step of activating it. Bwana Yesu asifiwe. Action is the other. Bwana Yesu asifiwe. Na hii action at times inabidi kwenda kuhakikisha kwamba unakubali. Bwana Yesu asifiwe. I am looking for a man. And you say, here I am. Send me. Because he who is sent, there is a reward. Bwana Yesu asifiwe. Mungu abariki sana, tuonana siku nyingine. Wacha niweze kusema kwamba nimefurahia sana kuwa hapa, na kwa sababu mimi pia nimesimama hapa. Hata mimi kwa sababu Mungu amesema tutanunua mashamba, hata mimi kuna shamba hapa Nambale nitanunua. Bwana Yesu asifiwe. Hii Nambale pia mimi lazima nifanye nini? Mimi si kijana wa mbali. Mimi nikiingia hapo na hiyo njia Nambale naanza kushika hiyo njia mbenye inateremka paka Shibale, nafika mahali na teremka mahali kidogo. Naingia hapo Hulu China. Alafu naingia kwa njia hapa naenda Hunyangu. Kabla nifike Hunyangu kuna shule inaitwa Sikoma. Naona kama naangalia kama najua maneno. Mnajua huko? Marachi? Hapo tu ukitoka kwa shule ni shamba moja, ya pili hapo ni kwetu. Hapo ni kwa nyanyako. Sasa kama ni kwa nyanyako basi. Sasa tuanze kusema kwamba ile ni ya kwetu na sasa tumepata eneo lingine pia tununue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakutupatia, alisema tutatupanua mipa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nakuja na najua hivi vitu vitakuwa vimejaa. Na kuna siku nakuja neema hii ya kupaa. Unasikia neema ya kupaa? Neema ya kupaa itawapatia uwanja. Huyu jamaa mwenye alikuwa anataka kubomoa atawapatia uwanja wote mpaka huko. Neema hiyo ya kupaa haitawajengesha tu gorofa kanisa, itawajengesha pia shule hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua shule ni kwa nini Mungu anataka kuwe na shule hapa? Kwa sababu anataka mafundisho yatakayofanyika yabadilishe mawazo ya watu katika eneo hili. Ili watu wasikuwa wanafikiria tu mambo ya msai. Wasifikirie tu mambo ya mchawi. Wasifikirie tu mambo ya mambo mengine. Wakawa wanajua kwamba kuna Mungu ambaye anaweza badilisha. Ukaamka asubuhi unabeba kuku kupeleka kama fees, na ukirudi nyumbani fees ililipwa yote paka university. Bwana Yesu asifiwe. Si mwimbaji akasema nataka nisome kwa shule ya
Wacha Mungu atende mema. Hii kiwanja chenu unajua kimetengenezwa vizuri na kiko na parking. Nimekuja nikiingia na mchungaji namuuliza sasa parking ni gani, akaniambia weka hapa. Nikaangalia nikaona space ni mzuri. Najua kuna mtu saizi anafikiria bwana, wacha wengine wakuje tu akipark, mimi yangu ni baadaye. Yako si baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Yako si baadaye. Ambia Mungu kile ambacho nafaa kusoma sasa nisome haraka nimalize, kwa sababu nataka pia mimi nifanye nini? Nitumie parking. Kwani huyu Mungu ambaye alihakikisha kwamba mko na kanisa na mko na parking, hakuwa anajua hii parking ni ya nini? Sasa si mbegu ya kwanza iko hapo, imepark, wacha zingine zipark. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi hivi kwa sisimua, ndio maana nimewachanganyia yote mbili. Nimwambia anaweza badilisha kwa siku, lakini ujue pia ndio ufike hapo mahali anabadilisha kwa siku, saa zingine unakwaga umepitia Bwana Yesu asifiwe. Si tuko sawa? Ibada kama hizi ndio nashindwa kumaliza kwa sababu ninasikia mimi mwenyewe pia najengeka na ushuhuda. Ingekuwa ile ya notes ningekuwa nimemaliza, kwa sababu najuaga nimemaliza notes. Bwana Yesu asifiwe. Hii ambayo hakuna notes hata sijui tunasonga namna gani, lakini ninafurahia kwa sababu najua kuna kitu Mungu anabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Hii sehemu watoto ambao wanalelewa katika madhabahu ya hapa, Bwana Yesu asifiwe, watakuwa katika ngazi za juu katika eneo hili. Kama Mungu anavukisha hatua, tumeanzia sehemu ambayo hakuna deni. Wacha Mungu asababishe watoto wasome bila deni. Si kwa sababu ninangoja mtu amlipie fees ya bure. Huyu Mungu ana uwezo. Kama ni wa kuleta mtu, amesema kwamba I'll bring your sons and those who are supposed to build you. Kama ni hao kutoka nje, wacha waje. Lakini kama sio hao, wacha pia niamini ule Mungu ambaye alisema hakuna lisilowezekana. Mtanunua kwa fedha. Akisema mtanunua kwa fedha ni kwa sababu he will give you the power to make wealth. The Bible says it is he who gives power to make wealth. Atakupatia uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ndoto yoyote ya mtoto hapa itapotea. Wacha iwe ni kama vile Biblia inasema kwamba train up a child in the way they should go, and when they are grown they shall not depart from it. Wanaweza potoka, lakini ukikuja baadaye ukigeuka unaona amerudi kwa lai. Bwana Yesu asifiwe. Let that be our portion. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kitu kinaitwa fruitfulness. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuwe na matunda yanayoonekana. Unajua ndio mjue kitu naambia ni kweli. Hivi karibuni hapa utakuwa unasikia matatu zinasema kuna stage inaitwa Zion Temple. Kabla ikuwe hapa huko unasikia wakisema, lakini utaanza kusikia nishukishie hapo Zion Temple. Hata mtu mwenye anavuka barabara unasikia anasema nishukishie hapo Zion Temple. Why? Kama Mungu amekupa jina lililoinuliwa, wacha wewe pia kila pahali popote utakapoenda uweze kutajika. Watu watakuwa wanasema, watu wamesema watajua, mpaka wasafiri wote watajua kwamba kuna stage inaitwa Zion Temple. Wacha kila mtu ajue kuna mtu anaitwa Faith, kuna mtu anaitwa Sara, kuna mtu anaitwa Evans. Bwana Yesu asifiwe. Wacha ijulikane wanaitwa, let that name be prominent. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says a good name is better than riches. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Mungu apate majina mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Mungu afanye kwamba majina ya baba yenu haitakuwa inasemekana kwa ile boma ya ule baba mlevi. Itakuwa inasemekana kwa ile boma ya wale watoto waliosoma, kwa ile boma ya maprofesa, kwa ile boma ya watu wa matajiri. Wacha isemekane. Bwana Yesu asifiwe. I pray for restoration. Bwana Yesu asifiwe. Restoration, kwa sababu Mungu anaposema kama nikikuja analeta uzima teletele, inamaanisha kitu ambacho kimeibiwa anarejesha. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Mungu arejeshe kila uzima ulioibiwa katika maisha yako. Wewe mwenyewe ndio unajua sehemu ambayo unasikia kana kwamba hii kinaye kimepotea. Wewe mwenyewe ndio unajua ni nini ambacho umejaribu kufuata lakini uisi sasa kiko sawa. Umerudi kuangalia, na kitambo nilikuwa naweza kufanya kitu fulani. Sasa hizi unaona hauwezi. Na kitambo pengine nilikuwa naweza pigia watu fulani simu. Hiyo ni kuibiwa, imeibiwa. Your network stolen. Ama kuna ability imeibiwa. May God restore that. Anything ambayo imeharibiwa, God is the rebuilder, he is the repairer.
Bwana asifiwe. Chochote ambacho kilikuwa kimeharibiwa, wacha akijenge upya. Yeye mwenyewe akasema kwamba ninaweza kuangusha hii hekalu na kwa siku 3 nikaiamsha tena. Yaani ana uwezo wa kujenga upya kitu ambacho kilibomolewa. Bwana asifiwe. Kama kulikuwa na ukuta ambao ulikuwa umezingira boma yako. Na ninaposema ukuta, nasema ukuta pengine ni ukuta wa usalama, pengine ni ukuta wa upendo. Bwana asifiwe. Saizi unaona kana kwamba zile kuta ziliharibiwa. There is a rebuilder in Jesus Christ. Bwana asifiwe. Yeye uzima wa teletele wacha ujenge upya. Na kama kuna kitu kilikufa, huyo ndo bado he is the resurrector. Ndio maana akipeana hiyo John 10:10 akisema kwamba amekuja to steal, kill and destroy, he's actually saying I have come so that I can restore, I can resurrect and I can rebuild. Bwana asifiwe. Huyu Mungu ni Mungu mwaminifu. Usiwahi rudi nyuma. Hii njia inaweza kuwa ngumu na saa zingine hata ni sisi wenyewe tutakugeuka. Si Yusufu aligeuka na ndugu zake? Kabla sijajua hiyo nilikuwa nafikiriaga shetani akitaka kukukandamiza anatumianga maadui zako. Saa zingine anakujaga karibu na wewe kabisa. Watu wenye umezoea, watu wenye unaamini ndio anakugeuka, unaanza kusema usione hao. Bwana asifiwe. Anza kujiuliza, Mungu ni nini nafaa kujifunza hapa? Bwana asifiwe. Ukijiweka hapo, moyo wako hautakuwa na uzito kwao. Moyo wako utakuwa na uzito kuweza kutamani kujua nini ambacho Mungu anafanya nini? Anakufundisha katika hiyo wakati. Hebu si uvuke ngambo ile nyingine. Alafu ndio utajua hata hao kumbe wako waga na shida na wewe. Wakati Yusufu alikuwa pandele nyingine, si hao jamaa walikuja, kuna yote alikuwa na maneno na yeye? Hapana. Ni shule. Ni vile Mungu anaangalia sasa wewe kama umependwa sana, nikitaka kuonyesha mambo ya kupendwa, nikileta adui you expect enemy akuchukie, si ndio? Lakini nikileta mtu ambaye unatarajia kupenda akuchukie, then you'll understand the value of what? Upendo. Mchungaji, si nikupatie hiki kipaza sauti. Nikiendelea hapa tunaweza ongea paka juzi. Kwa sababu Mungu huyu anawapenda sana, nimewaombea na nawapenda. Mungu awabariki.